عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكف الصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد وتكف وإيماني محبة نوسلام نرجو هنديسا أبا سينو وكاتي كوتسي مينجي نرجو هنديسا رتجو رنغا وكاتي مينجي أورجو رنغا سيغوندي مجوانبا زنغونجي زونا رتار ili ndo wahirizie na kabula eshele wanru wadola la na kabula eshele bango juoze hazi ngawekao wehoma ulala nguanzo wabeze wajuhe arimwa Yesu ala ya asubuhi aizo ya babasa ngarejo ubeza riandise ila darasa Mnyezi Mungu ngarimombao ya rininke ezaheri ngarimombao Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utina zimshindao ya rininke maisha mema ya rininke unono ya rininke baraka ya rininke nezaheri izandongoza hatu za leo urjoka uzeleza limzijue ranzido mwando enjoka eleza nongo njini ni namna ya udebarase mru ya vise woyi mru wamba jini mahaba jini amwe koma mva lebrile do mru tsombisa aritsiba kibahano bofundi rudwamba ngaranzori ni kwa duwa risome irohe bofu karitsubahano ya ukauri ni kedu waridoso mailawe. Bofu ukaritiza ukailawe. Auka waiti mru kini mru. Waiti mru udofu warilwa. Au mtu amweleze ntungo ari alawe. Yeka atoro waridareje. Risomoze duwa halawa mru nge tranquil. Ndongoze ishanje. Emuwa demuwa. Ola mnahara majina murardareje. Yabuka irubofu ndi ureleze. Enamna rijohu mbisa. Rimvudze. Rimburuile. Yuna yala mheya mraudu jokange tranquille tsibas ureleze namna mraudu ji protéger tena ya dufan iliat nje jine amuro ya saya ikamro sato wa wala ulio utabisho mru reka unono reka maisha reka hazi reka nrungo reka ndeze nrungo ikamro sam de gaje bofundi mra sam timizi afu ureleze enamna mraudu fanya tena ya ji protéger ya tinje wa satena de shonga bo jini amure hanga la mruha ta shaka na hunasi ya nje mru munga mfikiri besi wanadamu ye fikra hiyo wa umafaka ikanga umafaka ngojo taparumwe mkabufundi bismillahi na rikyo rewafiki kukazi releze ukarido mtu o wa yomea lawe releze na mna mrajohu mdebarase definiti mrumtimizi jayi enso wabila wenso rao mrarda one kasari mbamfia mrandi sabizi nongoza ndiso shanji ya rdi haje wa shekarati bufundi aizo yavo yonde fikra ya hangu na johanzani mninkeni ukana na rito soma na mna wakao nguto timu yonde fikra ya hangu kabufundi ziya utireleze zinji rido soma inu risome inu risome inu risome inu ukari msome ya rohe jini amure karati bufundi sukwa leo ureleze inamna mrajouji debarase ni mruo definitifu ukaya tsuhufa yenzahe tibas mraji te security na mna woko kabati jinamuro jojo njie kabati jinamuro jojo njie mwanadam banda hapo tena usukwa leo ngasina nrongo ya vili tena rilo niyo na mna jebo fundi njoka ujoka zila husuda na kanizo hozungoni au ya la masahiri na kanayo ya sa ya roha ya katika na husuda au masahiri au tika na mazanda bishara mazendongo zangu kama joju waje ika huo nonzima yavo yavo iyo alama njema ya ukana zila husuda waremwa reka ukamtiti reka ukajweni reka umhimu ze husuda wakanizo arume maisha hao ima sahiru wa profa nyeli wa yanjua arume maisha hao zisanga za ufunga zila wawo hau zila wawo no abo iyo alama wakana dejanga zila wawo abo irandiza ndiso roha yabu kazina ujua ziriditena zizi janga zendao yabu huka ujuliziwa uzade wakhele ukana fanya yeduwa tena babo dije sanga zendao zazo kabati za ubaki mna hindu radiwi fanya tena esheleka nabu mna nrugo ya juanza ya baki ya abide na timnji ili ula muhe udeba na mna je hamada ziladu wa ramnikani eka usa uzifanya mkana baraka au kuja zifanya eka uparoo na tabiri harimwaza nungu nuhambia uzina. Ya wange onesa ukana huparokana husu udasha kujaka uzijua husu uzungoni. Huparokana masahiri kujaka uzijua alafu ya sa nga rohao. Hau ya sa ya roha pia, au ya sa nga rohao, asange ndo zayo, awoyo felicitasyo.
aizo ngarujua eze tabirizo zonane ili mwanadamu yajue ekanja onatabiri harimaze tabiri nane izo bofundi tsaporo onatabiri harimaze nane izo ekabatse alamata na njujua kabala zembina kanizo sazilau ashinga muhalefu shayu alaman raru mtungon raru ngojo ziwona ani harimeme shahahu ngojo ziwona hozungoni hahu ngojo ziwona normal eka huono mnasinyi harimaze alaman raru izo le trosinyi ya woyo alamoka zembi wakanizo hozungoni zisazilawa. Hauzembi wakanizo zisangazilawa. Aizo ya woyo kheri buwatukufu na rjipange, rjipregrami, au kaso ntipia. Mkini shihanga bu mrumzima dasi. Haudo sontipia. Kartu ujue eza koharme maisha hatu. Kartu ujua eze liyo neza kai. Ya woyo mkini shihale wa ujue za nyumeni. Gojo ujue kai bofu tiporona tabira mandiyo. Ya woyo felistasi ya uka hukanambi hozungoni zilawa. Hau nga zilawa. Woyo kheri. Zisa zilawa pia. Hau zisanga zandi soroha. Ya buti kaniharara bamba biyabaki isanga ndio zayo. Ya woyo kheri uka mwos felistasyon. Le maesha felistasyon unono. Felistasyon isa kheri. Aizo sonzi pia kapata mruju. Hauke ujuliza buandaye mbo kwa kwazijua. Aizo ya wota biringu hujulizo nrumu kwazijua bu mkana baraka. Ya kheri iyo neama. Ukufu yo baraka yo kheri buwatu ntuta hani mlatizeni wakati ya ukaso ntipia kabati mrujuo kabati mwanadamu ujuo ya zilio uzungoni ya heno harme maisha ase kartujuo mkini shihawe webu mzazi nga wena husuda ya kuzungoni roha shahujuo nga wenishanga wenio kutujuo kabalu keja roha bofi ya kanja wena mba alama ya kakuja wena za alama ya wekanga wena husuda raka rake jaroha izendongo njuko hambia yuzo ze witi shows, ze witi rev, kakuja porona tabiri nzimabu. Hau, kujawona mnase nye waheze tura shows njuko hambia, ya weka uparoka na husuda, ya weka jaroha. Ya wanga nzo wanga letaratibu wito, ya uparofanyulo masahiri, ya wora haka jaroha. Ya wora haka jaroha. Ya wora habu mkanabara karaka jaroha, nga nzo usomeze duwa ujwe na mnauro. Eka uparoka na mbi hozungoni. Mguna jelie, ilire njarumwe darasa ntijo repete zinyo. Tso bofundi repete iso repete mtuwa zanrepete ntijo repete. Mnyezi mguna jelie ze tabirina nezinu. Auze nrongonra rojoka uzabaizo. Mnyezi mguna jelie keso ntipia haina mreabu haparowona nzimabu. Babu mrujuka tranquile roka. Babu mrasarifia. Babu mrasarifia mato ya hemadui. Babu mbabi ula wananezila masa hemadui wafangila mru. Aizo abu mrungu tojoranfia mba. Ika wishi ya uka. Bofu tiporona nzima. Warumaze tabiri wazamba tiporona liyo kheruka. Kuparoka na masahiro zungoni. Au karamwe maisha haho ya fanyulu wa hula ukaribu ya roha. Alhamdulillah. Au kuparoka na husuda warumazo. Reka uka mtiti reka uka muu. Husuda yuzo zilawa. Abo yukheri uka hubushiri wa uzade wa kheri. Au kuparoka harimu wa sutiaso ya lagini za umengelea za nungo. Zisazandiso lawa. Sili watike mrumanu ha timizeda rasambi loka kapata tambarongo ya paro iwo na hapo bayo ya boyo bofu ya boyo utamruhara nijatamruhara shabu ngambia uka urudufanye duwa tena urudufanye babo rahaze husuda wakanizo rakazi jalawa kakuja wana revu nzima harumaze witi revu zilu na neze singi zito revu turashos kuja wana nzima ya boyo maskini ya boyo raha ze husuda kazi jalawa ya boyo raha ima sahiri kajalawa ya boyo raha wala majini amure kwa jaroho mkanabaraka ya boyo nganzo kontinye duwa tufanyi ufanyi ufanyi ata uwanizima harumaze nrongo zilu kundi njonzi ya neri tujola ta wakati bismillahirrahmanirrahim ngarandi sawo mnyezi mungu aranike za kheri mnyezi mungu aranike za baraka mnyezi mungu aranike maisha mema mnyezi mungu aranike unono mnyezi mungu aranike bahati njema mnyezi mungu aranike harumu wa nruwa kheri na mnisamihi beishwa yani Facebook shana mnisamihi harumu mna dakika mzima kaka mmoja wao partage video mbeze mpartage na mnisamihi watu kufu beishwa mono harumu ya darasa msamu mono shana mnisamihi mna yun minuiti. Gani mtaho nisamaha, mnisamihi mna yun minuiti. Rangalie ye video ya he komanda ikote mtunani Facebook. Nga wajambu fursari wono andise darasa. Na mnisamihi wanroheri darasa rjaneze takbir. Zahe furaha, neraha ya uka usilamu usanga urenga mvu. Narishukurie mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Narijane furaha na uraha. Narijane furaha na raha. Narijane furaha na raha. Bismillahi narijane furaha na raha. Sonti pia niridite na nimonese ni minuiti. Mtujambabu fundisa tiwono. Mjua kamsa mwono. Shanga mwanzo. Sonti pia rijane furaha na raha. Ya hee yekherinu. Ikawe jiri harimu wa yensi ya Kenya.
Nyonzi pianga mwanzo mjane GM umbra partaje video ya jane takbir. Narbezer shukurie bamyezi mngu hasangu tukuzwe idinage. Nare jane ze takbir buwa tukufu wa na mwone harimwaye segondi. Amwanzo mwone buwa tukufu harumakhiri dakika nzima. Vitfe bufu andisa mdu andisaba shana mwone. Bufuri wono shanga mwanzo mredi mwone tena. Mwanzo mredi mwone tena. Bufu kungo repeta mwanzo mredi mwone. Zivuwi zamfunga mwanzo mredi mwone. Eka mwono mjane takbir. Na mkirasa nga mwanzo mredi mwone. Zainu ya he Zainu ya wala komanda mhu wa hele jeshi la Kenya harumema komanda wahu ya kausilimu ya parele shahada ya njiyo haru usia ayuza huwa mwanzo mjane takbir haukana uwa na hatu mwatungu ranto usilamu uwa ranto yulini uwa ranto usilamu wenzao wala makafiri mwasilimu uwa imru mhu wa keishi timru simple, timru normal shati mwambia nuka uwa imru mhu wa jeishi imru mhu mhu wa kijeishi komanda mhu wendeso jeishi na ujandarmeri na umapolisi wendeso ngugide haka unjiyo haru usilamu kabati mru ya msazamvu wala kabati mrenda ya mweleza nrongo na mwishiembro kufurika ya roho hangu isai amini kumudedini lomu wa jeishi ulo na zomana mku harumensi ya Kenya mavamana harumi mavamana mahu wa heleji habati zijua itabuweti silamu ukaenda rumweze ila gliza habati zijua wena swara habati zijua husomwe biblia habati zijua shahar mweme shangu nabi tapia titundu tihunruka usilamu ndedini njema usilamu ndedini ya haki do usilamu ndedini ya baraka ayuzonga mtoi haka huja ya je ya silimu buwa tukuhu wa kheri tuwa haka huja ya silimu ya zingarewo pono ya parele shahada huso ni mo umma huso ni mweze televizyon na mbesi mpartaje video mki ya takbir usilamu nga uhea ujuhu ngono na mangale respect woyambiru angu silimishiwa simambia nuka hapuwa ile gora la hahe lila la heze biramu ya kaziwa le gora yani ila kasketi ya kone siwayo ye galo za hahe na hizo halipua ya zingaronko deni ili hau respecte lesha woyaka ujana ya ashadu allaha illa Allah wa ashadu muhammadan rasulullah haizo nga mwana utola ala haka usilimishiwa msamono ze khabar mtuwa nzanlete ba msamono rame video tabo fiyori wono shatika nzanribi ntarmwe darasa hea er darasa mridi mwane mwadu ya vili tena mridi mjane ze takbir ava kona. Fijo buwa tukufu wa kheri. Aizo ngabo wa juti ya Fijo wananyasi waliyo YouTube. Ngabo wa mbaukana ni wa shanje koneksyo. Nekati mshanje ya ni koneksyo ngejuna. Amjumnikai wabili tena. Tati shanje ya nraji sebo. Aunreje zaila mwaka wona. Omuhimu mamba ni shanje koneksyo YouTube. Ti shanje ya wifi. Ti mtini ya ni abaha bonima. Ai, awanyide mjambo kabofu kabati. Bofu ketuhenda. Bofu kartuishia. Ai, awanyide mjoka unambia. Watu kufu, na watu tendeti muzisano mwando ni ranzi. Enga mwishi yao, mwambanga mwishi yao. Engenda yao, ngenda yao. Alafi yao, ya kamridi mritini ya jau, ya wanyide mjua, timtini ya, na banga mjuna mngenda yao ketuenda, wando mlo YouTube, sebo au sepa sebo. Na mnambi yenga mwonezo komantari za hanyu, sebo au sebo, timshanjane koneksu, engenda yao, au ketuenda. Amanzo nenga mwono komantari za hanyu, ngenda yao. Aizo, mna video wabili, besho mwono, wando mlo Facebook, mwono, shana mnisami. Yuni minuti. Zabarindini, zemaliza hanyu. Mwazito wa nruwa hii darasa. Mwabeha harumumsihiri wa jumu wa humjwa mtamdu.
ziwaheye mishana ho msihiri zirdizite beto ya ho msihiri yembidi ya tsuka yatilwa yembidi ya tsuka yatilwa itiye beto itimize zireli zahanyu zisazifanyiwe hazi na mwambe alhamdulillah kazijaliwa kazijatawa yehazi yambilwange fanywa ho msihiru sautimu uhisa abasa izenongoza baki yabo yabo mbesende utaloshe omsihiri amesende rangi ili wajutsa mi omsihiri wa juma aizo yabo sisiri jibiwa tibahi ngamiravi beshwa wanipara maudu wanambio kabofundi ngurere ni mbiliza sima auna mtsangarjeri taloshe omsihiri na rangiri vage ngamiravi omonenia na swahiri darasanga se Ganyirada kamtira ekawa tsorambi yokana garanzori taloshe msihiri ngasiradi wallahi ekawa rambi yokabufunda basanga garanzori taloshe ri baherangi umsihiru tsamilo ngasiradi ngarjozi beha zabarin ukazile rabe hari wono hema tsohatu ukaumsihiru sautimu heze maliza hatu za her darasa sindera ndaratimizo msihiri na mwangalebu watukufu sayo na muone mtsanza ndrongo wezinji yuni minuit na mnisami besho msamono amwanzo muone tena besho msamono nga mwanzo muone tena kwa tebofu yoti uone video nono amwanzo uone kado ya vili ukana risari timizu ula msihiri amwanzo muone kado ya vili tena tiyo na mwanzo muone bu watukufu tiyo mwanzo uone amwanzo muone ukaula msihiri zilantaraja zeskalie zisazi wawo Tiyo, zeskaleza ho msihiri, zitilwa hema liya he erdaras. Danyi bo wadzate, danyi bo makoko. Mushie. Tiyo, na mushie. Mushie. Mashallah. Zitilwa. Heze maliza hanyo he erdaras. Mashallah, zeskaleza zitilwa. Heze maliza hanyo erdaras. Mashallah. Mshukuriye mungu. Namba alhamdulillah. Emishana tsui fanywa heza maliza her darasa. Homsira jumu. Siyo, mishana tsifanywa heza maliza hanyo her darasa. Namshukura mnyezi mungu tsiyo. Mishana tsifanywa. Mashallah ngasirat. Siyo. Siyo. Inshallah. Sirsanga sirat. Ikamrambia ukananga mwanza omtalosho msihiri. Mtiye rangi ngardube ngasirati. Bano ngasi bazimana shefu. Ngasirati. Omjomtsamdye washili ngasirati onro yer darasa. Bazima treza to kazjatawa, kazjangamiwa, kazjaliwa, riwono zifage hazo msiri. Ngasi hunu ngari wanao. Namushie tsi namushie. Sazi tiyo. Ye beto hiyo. Namushie hao dezemali za yer darasa. Mushie. Dezemali. Dezemali. Za yer darasa. Dezafanye hazio mwiwa na hoyo. Mwishu huko pia kujaka fanyiwa. Iho pia mwanawe video iho ndo hafanyiwa na erdarasa. Takbir. Mashallah, takbir. Mashallah. Umsihiru sautimu. Umjamtamdu wafanyeza hawa. Wahumsihiru wafanyeza hawa. Watanga pia wafanyeza hawa. Alafu hapuza wabaki. Sisi rende rika uwa hayo. Iho hapuza. Iho pia sinda sirafanya. Iho pia habaki. Iho da sirakufanya. Iho habaki. Aizo ya huyu kheri na baraka ya horijibiwa uandanyasi wa humjo mtsamdu ya washili. Niri shukuria yeze habari hizo. Wamarere video leo mronese. Ukana mshukuria wanruwa heer darasa. Mkauronesa umahala ze maliza heer darasa zafanya haramu msihiri. Ze skalie za uhe ya hodarini. Mronese mishana. Mronese nebeto ya kaya puza ya tilwa. Izo pia heze maliza heer darasa. Aizo rejibiwa ngasi rali. Tenanga msubuti nambi hajiku heer darasa ukana. Ika uwa Wanruan wanijuli za maudu motasukana garanzori taloshi. Umsihiri usa uono uhisa garanzori taloshi. Garanzo materiali ritaloshi umsihiri. Garanzo na kulueri ya rangi ya pentu ya riva umsihiri. Ngasiradi ngardobea. Hauka izora dalili ya mvua maingu. Izora behari uono ze alama dalili ya mvua maingu. Ngasiradi mwerambi ya ngardobea. Hauka sumu himu hatu ndi misihiri ya mnyezi mungu. Ze nyumba za mungu zilekeleye. Ze madrasa za hewedini zilekeleye. Ze rungo za kheri zilekeleye. Kelei iyo ndo muhimu wa hatu sonti pia. Mwenyezi Mungu naritie baraka, yaritie kheri, yaritie maisha mema, yaritie unono. Nano za saya tena. Abonsu mvumbulia nirongozi njisho lo wakati. Mtuanza ni mwambie ni za homsihiri wa Philips. Haukawo deja usautimu yetaloshi isaitimu timonesani ze video. Homsihiri usautimu zetaloshi buatukufu. Mtuta hani mrengeni wakati bu wakati usauhisa. Dotokana etaloshi isaihisa. Harimo homsihiri wa dahubini
wa Philips abahandi rangi ndeya sayandisa ye rangi ye milango isangendele yao ye madirisha nga ujumoto fanyiwa alhamdulillah ngar shukuri ya wanrika undu wa saidi ya uze sadaka zinu hausaidi ya za nyumba za Mwenyezi Mungu zikenjema zitidorisa zitike huru abwe zitilishwe ngar wa shukuri ya wanrika undu wa toze sadaka usaidi ya misihirinu alhamdulillah mgungu jo wenjeziza ya wanike mesha ya mima dunakhira na unu watso naba wa mungu wa wanike wadoto owa eka mungu wa wanika watowe bamru johaniki wa mroka katowa mguna jelo watso na mungu wa wanike sheka wanika ya wanike na roho nku ya utowa banga walo na shoko kwa towa sefra sefavre mrudo mba duwa mgu nike shawe nike ujele ndo towa tena nesaidia mratambe nike basi banga wanike wa wangamia watofa nyambano ngu watukufu enar njeho nziani bo wakatu sawendi deja sarenge 25 minuti za kamili mratu jamboka na fundi harenge wakati bismillahi na shukuru Mwenyezi Mungu wewe na wewe dini yenda usoni ngamwandiso e darasa leo heze takbir bismillahi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar worawona ye komanda wola ya silimu komanda uharime makomanda wahu wa heze za Afrika ya jikumbu sahiru kwa kahi ya kusilimu rawona video abasainu ramtini yani ngamwanzo randise ze takbiri rambe takbir randise darasa tu ya leo bismillahi rahmani rahim takbir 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 اللهم اعز الاسلام والمسلمين نيسمغو نسوري دينينو ويهز جو يا رب العالمين نيسمغو ينزا يدينينو كجو نيسمغو ينزا يديني كجو يهجو يا رب العالمين يا الله يا الله تكوزا الاسلام وتكوزا تينا وتكوزا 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 وهز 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 جونا درجه رب العالمين تكبير الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد قرهم الدياو من يزمونه نوتها زرحمة زم يزمونه زند le kairi wa hezumbe mtu wa alayhi wa sallama ama baad ngasina mrungonraru nsanza nrepete nga mwandiso e ya mwando ngasina enamina rjoka uvisa jini amurwe kahusante ze alama razifumbu wa pia nga wena alama nzimawo wala mtu zirepete wala mtu rejeza reje darasa ya jana kahusante ukana ze darasa e darasa jana na ujuzi wa vumbu ilu nga wena alama ya jini amurwe yao nga mhelezo leo enamina ujo uvisa e jini yo utitowe ujo reje ngo yiviso iliti parole jaitena. Nenamna ujo jiproteje ili utijonji ya jini amuro tena. Tibasi nenamna ujo utowa ya lama sahiri ya lohule watu ya wona fasili ribezeri mwelezeni watina unika duwazi inji shayikai fasili. Garandisawo e ya mwando buwato kufu. Garandisawo e ya mwando. Ibo fundi kabati telefoni zinji usu kwa leo. Kabati telefoni zinji usu kwa leo okangaranzori timizi. Ikangarango telefoni zonraro nebasi za suala shakabati nungo za tabiri. Ikamrungo nzoreleze tabiri ngujopara apre. Beishwa juzi na jana njarenga telefoni zinji wala njareponde wajouni sami. Ibo fushaba nrupara takara kujarjibu juzi. Jana uhonra leo njaka urepondeze messengeri njaka uresponde wala njaka ubu au kana tsikana hazizinji na bonga nzao njikosantre shehitwa ekanga mushilo audio ya mru ekanga mushilo audio ya mru imo au WhatsApp au message ili nelewe hizo ya hamba njo mji alafu tsikana mrongo zinji shehitwa ranguju zijana njaundra wakati shanga mbumye zimgu karangu leo masiku ya leo nga mjua ndisobu waze audio za hanyu nizishilie normali na ndisojibu mjua ndisobu waze mesaji za hanyu apartiri ya leo inshallahu rangu 23 nga mjua ndisobu waze audio za hanyu nizishilie ilini jikosantre nijibu apartiri ya ojurdu sharanzi juzi na jana uhonda leo njaka ujibu ze mesaji hizo au katika nanongo zinjwe tuani nga mtsako sama bismillahi ena randise premier shows ika usa ufanya dua mrulo ya hapa rozungua ika uparo zungulwa ni mbaya huzungulwa ni kokwa au paro jizungua au paro soma Qur'an uparo soma ndongo za dini au husoma za dua rauni kazini au husoma dua utosoma mswahafu na bala uparo kana husuda hozungoni au uparo kana masahiri hozungoni au uparo veshwa mazetwani ya jaumenyele ngabo alama tazenu tabiri nane with rev eka wono nzima yabo yabo iyo alamo ka zehusuda wakanizo ava zisa ziroha abasa nganzo ukango somo duwa shandi za nyumeni anisaza ndiso roha zila zakaya zisa ziroha yabo ikangabo husuda abo iyo ya nyumeni yabo somo duwa tena ilawo ikangabo masahili besa iyo ya nyumeni shazila wakanizo zisa zilawo
yaizo eka kujao natabiri nzimavo nga mwongo nane ngo josante harangwe menshaho trua shows bufu beza uri nike vitfe nga randi sawo numero en mwatsomba kafundi kajawahi beza uri nike ujo urele zene mnarijoka uvisa jini amure bismillah aya nyonsi pia mrulo yabo ya parozungu wangu jota paru mweje emu eka mra parozungu eka kuja partaje video tujo utsaha ubezo partaje mkanabaraka usaidio wananyumu ili mru yake makini ya jijue ukabansi kartu jujua sonzi pia mru katu jijue mru loya wajo subutana benrabu kangu jijue ukayeye katina husuda mru wote tijomnika galo tijomnika drapo ya heze nrabu za dunia ya mru loya wajo subutana mbio kabufundi ngawe suiri ukakuja parore mwa husuda ya unjiari memesha haho au kuja parofanyulu wa masahiri ya unji ya harimwe maisha haho au kuja parofesho wa mazetoani ya uafekte harimwe maisha haho basi hapo tujo urenga se le champion de nrabo dans le monde tujo urenga se le champion du monde dans le nrabo na tso unome champion harimwaze gradi za nrabo duniani haukabo hujirende mnyezi mungu eka ujinika suru kawe kuja parore mwahusuda kabo fuminga misuri nja poro nja husuda ba hiti jo urenga kawedi mwenza nrabo dunia eka kwamba ukana kuja paro fanyuli wa masahiri kuja paro nja masahiri reka ufanyili wa kusudi rekati ya kusudi kwamba kabati mria paro hudhuru masahiri kabati tijo urenga wedi mwanada mwenza nrabo dunia ni champion haukapa hujirende mnyezi mungu purukua ufundime za urenika haukaweti mtu kufuraha na mtume na mtume hafanyuli wa masahiri mtume hafanyuli wa masahiri. Henda taka mwade. Timwambia nizo ntuanza nrejes. Henda taka mwade. Na u mtume. We mtu weti mtu kufura na mtume. Kutujwa dini rana mtume. Mtume hafanyuli wa masahiri. Henda ta hadola la haka udodi wazi. Timwambia nizo. Weti mtu kufura da. Mtume haka karibu noransi ye dini. De dini. Nisenga mwele wale kalima ilo. Bofu, yu aya Qur'an. Mtume hare mahusuda, mahusuda. Mtume hare mahusuda ta. Mtume haka karibu, il reste segon. Mtume hajoka hadevie harantse dini ya ninkiwa. Ikati ndezerehe mazami nyezi mungu, woyaka uhifadhe mtume wahare. Ya wewe sani tujwani mwambie niche. Mtume, and itoba kimna segondi ya harantse Qur'ani, ya harantse zedarasa, ya rentse ibada, ya rentse za mungu, basi ya dunge za kishetwani, ya dunge shetwani, ya dunge dunia, ya diwaze. Ya wansu ujwango joka hamba joju mwawu. Iyo aya Qur'ani. Mnyezi mungu ambari mekuro. Na mendini, wa inyakadu lathina kafaru. Na mshira aya yyo. Izo ndezi aya za mwiso harimwa ila kafu. Ila sura ila sura ila nun. Nun wal kalami wa mayasturun. Beseka mwishi aya yyo, besewa mwani so sante se kabari. Na wambe subhanallah. Tapia wame subhanallah, bufu, tsamba mtume. Utujofikiruka, ya mwanangu wansisu, wakajara mahusuda, nsutsa haduwa ni msome. Mwanando, hau mimi mru wakome usomadu, waino siku tisomoza ya tina njapa ura mahusuda. Wala njapa ura fadilo masahiri nga minormali. Dawendo, ishilaze porivonjoku hambiazi. Eka uono nzima, weza ushukure mwamba, alhamdulillah. Wanunjaka ujua kabala tika na husuda ilawa, alhamdulillah. Beza ushukure mgeka ushaze provuzi. Uchuka, njaka ujwa wala tika na masahiri nafanyiliwa. Barulada muanuwa hii, namna nijiwa nao normal. Na balanga masahiri, ushukure mgeka ambe, alhamdulillah. Antiparu kane masahiri yaka ulawa. Ui, yaka ulawa. Beza yaka ushaze provuzi. Na wuparu ukana masahiri yaka ulawa. Au kana husuda zika ulawa. Subhanallah, mnyezi mgeka ambe rime Qur'ani ya sura hiyo. Ili njo njarumwe ni meru. Mnyezi mgeka ambe, wa inyakadu lathina kafaru. La yuzlikunaka bi abasarihim lama sami'u dhikr wa yakuluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikru lil'alamin. Mnyezi mungu amba wa iyakadu waka karibu approach so approach waka karibu yani say rest in second la yuzlikunaka wa iyakadu lathina kafu ima kafiri wa husudi mtume hata wa mreme husuda imruwa ya tukuha, imruwa ina ubahati, imruwa ina jawo, imruwa ya Muhammad imriyazalo ya tima, ya jani kwa utume, ya ni kwa utukufu, ya ni kwa jawo, watu husudi mtume bure hata, wa mhusudi mru ya tima, wa husudi mtume hata, mtume haka karibu unoranta diri. Izo deze husuda wazanja mtume zinji. Mnyezi mungu ambe, wa inyakadu lathina kafaru, ye makafiri waka karibu, la yuzlikunaka. Waka hanza wahuterese, wahuglise, pa, wangami, bu mtume.
la yuzliku naka. Son resti segondi watoka upotea. Ze husudazi tokanzazi wangamize bomtume wangamie basi urense dini utodunga rongo za ukafiri na tijindrine. La yuzliku naka biyapusari. Hema to hao, ze husudaza hao. Watu husudutu hukakaribu na utuanza urense. Shaze rahma za mgunde za kaudzuba wazi huproteje bomtume. Deze rehema za Mungu basi deza ka uproteje neze husuda hizo. Deze rehema za Mungu deza ka uproteje neze husuda hizo. Hizo ya wanga nzumre leo ka husuda ya ujwa hanga mizamwana. Mizamwana hakamlevi. Husuda ujwa hanga mizamwana hakamlevi. Hadungu bange harendi hagurupu za uruwa hitwa. Angalemu anu msomeduwa. Bofu wantimweleza, utimweleze basi. Tahamru ya msomeduwa. Tahamru ya some mwanaduwa. Mruju amine roho ya hahe. Ba husuda ye hangamiza mruha dungu shetwani. Husuda ye hangamiza mruha dungu nrongo za uzawuzawuzawuzawu tabiambi. Mruha dungu nrongo za uchanfu. Mruha dungu nrongo za tubidi. Husuda ye hangamiza. Haulatize mrume, mrume katina hajanawe. Husuda danje, husuda. Ngejujwa inji ya rume mashuhuli na wekuzijo suku wa lolo kutujua. Ukanzo mashuhuli ni bala ya husuda inji ya. Mwana mshawula wakisheo. Mwana mshawula hundrumeola. Hundrumeola wakisheo. Basi inji ya. Ibala uone mashuhuli. Wii. Kutujua. Banata bumzadze. Utijiwa. Banukinisha husuda yodo huwa. Husuda yodo huwa. Yukabole yodo huwa. Yodo huwa. Kutujua. Endi. Dosuka hima shuhuli ya hunda we husuda inji ya. Utujua ngetungo humengilea. Ye menyelowa. Kutujua. Ye husuda ireme mwananda hu. Dolikoli haka intelija. Ye mreme. Ye mwana waka na mastehi. Haka hustehi na wanza mruha hahusudi. Ye mwana ulana adabu. Mwana ulana mastehi. Inji ya bala. Ya ndiso menye mwana shaitua. Ye husuda ndiso njeza. Yuzo mrati fanyi betis. Mrati jambu wakabu fundi beza. No. Iyo muhimu. Ayuzo narbezera ndele. Numero 1. Garanjaru mwe numero 1. Mnyezi mungu narikifadhi neze husuda. Mnyezi mungu narikifadhi ne masahiri. Mnyezi mungu narikifadhi ne mazetwani. Mnyezi mungu yarjailie. Riko harumu owarumu hake. Yakuwa ni kaze rahma za hake. Hawa hifadhi ne mabaya. Bismillah. Garanjo harimu e numero 1. Bismillah. Numero 1. Zerevunane. Eka uziwono. Auono nzima. Situ ya viyun. Harimu zerevunane. Izo wit. Savedir hukana husuda. Zika uroha. Ganzo shukure mungu. Wambala. Soma eba yule imani uloni wabasa eba yonde Qur'ani wasoma eba uzungua eba kutunjwa zahabu za kusuda wakanizo zika uroa au ya masahiri wakawafangiliwa ya kauroa abo dejanga wetrankili uhimide mungu alhamdu shumida abu mizimu ranzi wani hifadhi na rungwa mandizo zaka uroho zungu na minu tujwa mba habari nimero ya mwando iza raita anaka taakulu ya nyigarandi sawa ya mwando antara anaka takumu bifil uqadi au mashabaha thalika filmana. Numero 1. Mbezirani suri.